Na mimi nataka niombe wa Kenya msichague watu wenye hasira bana. Na ukolu, ukweli usemwe. Mukiangalia runinga kesho, ukiangalia sura ya Ruto, hasira. Ukiangalia sura ya Raila, hasira. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? You see anger, you see bitterness. I'm asking you Kenyans, when you look at me, do you see anger? Do you see bitterness? Munaona hasira? Basi Kenya inahitaji kiongozi ambaye atelekeza Kenya vizuri, kwa sababu hatuwezi kuwa na kiongozi pale ambaye amekasirika. Na mimi nataka tuirekebishe uchumi.